Tulikuwa tunapumzika kidogo na sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, wanawake kusuguliwa miguu nyumbani ni sawa badala ya saluni? Kutokana na maadili yetu sisi ya Watanzania au wa Afrika sio vizuri mwanamke kuonyesha sehemu zako. Kwa sababu kuna ile anaita pedicure, sio ni pedicure inaishia huko. Na hiyo sehemu sio lazima kwamba mtu mwingine naye afanyaje azione. Tuchukulie kwamba uko nyumbani. Kwanza wewe mwenyewe mtoto wa kike unashinda kusugulia miguu yako mpaka umpe mtu tena wa kiume akusugulie miguu yako. Alafu tuchukulie kwamba uko nyumbani sasa. Mume wako amesafiri miezi 5 labda. Unaona? Uko peke yako. Umekapita huyo msuguaji miguu unamwambia akusugue mguu. Unajua tena nani mambo fulani yale. Mambo gani? Mambo fulani wengine mambo fulani yamekalia miguuni, wengine kwenye kiuno, wengine kwenye mkono. Kwa ndo jinsi ya tofauti na imeshakutachi mguu wako. Imekushikashika na wewe tena una ugumu wako wa miezi 5. Inakuwa laini sasa. Kwa pale hata kama ulikokuwa una wazo na kufanya vitu tofauti kumsaliti mmeo, akili lazima itakujia tu ufanye vile vitu hata kama sio kwa huyo msuguaji miguu utatafutana kwa mwingine. Mimi kama kweli namwamini mpenzi wangu na ninaamini kwamba tunapendana naye kufa na kuzikana kama tunavyoahidiana. Hata asiposuguliwa miguu nitamkuta tu lodge guest, nitamkuta kwenye makasino tu. Kwa sababu ile ni tabia. Ila sasa zingine hata pia kuna mazingira mengine yanaweza kusababisha ikawa hivyo. Sio? Sasa kuna haja yani kuna haja gani pengine labda kwenda kukaa unaenda siju saruni unakaa unaonyesha mguu na siku unasugua. Mimi nadhani mwanamke mwenyewe anaweza. Kwani anashinda nini kuinama akasugua mguu wake? Mbona ni kitu ambacho ni ile daraja yake unaweka miguu juu na relax. Kwa mimi naona hata haina logic wala haina mantiki yote kusema pengine sio naenda kusugua miguu. Mimi anaweza mwenyewe akajisimamia akasugua miguu yake. Unaweza kuwa unasafisha mkono kila siku na hujui kama huko pembeni kuna uchafu wa kutoa, lakini yule anakuja anakutoa uchafu huko kwenye vidole vya miguuni na anakupaka rangi na anapaka rangi vizuri vile ambavyo wewe hutaweza kufanya. Zamani mambo hayakuwepo, ni mambo mageni haya. Wewe umecheki. Mambo mnafuna hayakuwepo. Ila sasa ndio yameshika hatamu kabisa, si ndio? Hata vinauzwa hivyo hapo. Unajai kufanyiwa? Mimi. Sema miguuni. Miguuni mwenyewe, labda mikononi kupaka rangi. Wewe hujafanywa. Ni mwenyewe kupaka rangi. Nani kufanyiwa? Miguuni hapana. Kuna raha gani? Na nilijisikia, yani nilijisikia ni kitu fulani. Mimi nimalizie. Kwa maana nikasema hiki kitu sio kizuri. Kwa mfano na hapo nilifanyiwa, yani nilikuwa katika hali nzuri. Ningekuwa katika hali bado ile ya miezi 5. Naona kazi. Wewe nimalizie. Kama tuseme dada akienda kwa nia nzuri kupaka rangi. Mawazo yake hayapo kwa ajili ya kupakwa rangi na si vingine. Atamaliza kazi yake ataondoka. Lakini yule aliyoenda kwa ajili ya feeling pana anaanza kuwaza. Ataanza kuwaza mambo mengine. Sisi ni wanadamu, sisi ni wadhaifu. Na hisia ziko sehemu tofauti. Anaweza ikawa bahati mbaya, akagusa sehemu ambayo hapastahili. Hebu naomba nimuulize mimi. Hapo dada amemkalia juu. Hapo hisia imeshabadilika Kwa hiyo kitu ambacho amemkalia si kwa kusudi, yeye ana nia nzuri na yule. Amemkalia kwa sababu tuko kwenye safari tunaondoka. Amemkalia kwa nia njema kwamba ili tufike katika safari yetu. Sawa. Lakini hapo haita affect kitu chochote. Lakini huo mkao huo angekaliwa mtu tuseme mimi angekuja kunikalia mtu ambao na feeling naye angekuwa kuna matatizo pale. Ndio. Ingekuwa kuna tatizo. Ngoja mimi nizidi kusisitiza tu kwamba sawa hakuna sehemu pa kushikwa ambao ni pabaya na ni pazuri. Sawa kama hujadhamiria. Muda yetu inafika ile ya kufurahi ni lazima tufurahi. Hii ni lazima ndani ya Minibuzz lazima tufurahi. Twende tukafurahi. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida. Lazima wadada wetu hawa waache uvivu uliopitiliza, wajifunze wao kujilemba ili waje wafundishe wengine watakao kuja kuzaliwa nao. Ndio utamaduni uliokuwa nauongelea huo katika habari ya urembo. Okay, dada tuambie na wewe. Mimi ndo nilikuwa nataka niongee kama alivyosema kwamba hapa alivyomkalia hivi anahisi nini. Emchukulia kwamba hivyo alivyokalia na iwe mazingira ya nyumbani. Alafu wao wenyewe tu sisi atuki. Unafikiri hapo inakuwaje? Huyu mwanamke anajua anachokifanya pale, anapakwa rangi kucha, na huyu kaka anajua kwamba nampaka na au nafanyaje, namsugua, huyu ni mke wa mtu. Sawa, lakini kwenye mambo mengine ambayo tunazidi kuyazungumzia, tuseme tu kwa mfano, kama tukiwakataza wasugue miguu, tutawakataza wauza mboga, wanaokuja nyumbani kwa sababu atakuja atamkuta tu mama nyumbani, tutawakataza Wamasai, wanaowasuka dada zetu, tutawakataza waleta maji ambao wanakuja nyumbani, kwa hiyo tutakataza hadi mafundi TANESCO ambao wanakuja nyumbani mama nani. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakiwa ni imani, tutujenge imani kwa wake zetu. Alafu pia unapozungumza maneno mengine, jaribu kuwa na logical connection. Hawezi kusema pengine unamzuia mleta maji asije eti kwa sababu tu pengine labda unahusanisha na msugua miguu. Ni vitu tofauti kabisa. Yule mleta maji kaita kaja kaweka maji yake anasepa, lakini kumbuka yule msugua miguu anafanya kwenye mwili. Kitu anachokifanya ni tofauti na hicho, sio? Kwenye mwili. Kwenye mwili, sio? Mimi kwa upande wangu nasema hivi. Sidhani kama ni sahihi. Unajua kujipamba kwingine kunavuka mipaka. Mimi nadhani kwa na mipaka tu. Sasa kwa hiyo iendelee, siendelee. Mimi naona iendelee kabisa kwa sababu ukija kaiangalia hii kwanza ni chanzo cha ajira. Kuondoa vibaka wengi kwa mtaani. Watu wanajiajiri wenyewe. Mimi naona isiendelee kwa sababu ni chanzo cha ndoa kuvunjika. Wewe hapo katika mimi isiendelee, ila nashauri kwamba basi wanaume wajifunze hiyo kazi. Mimi kwa nafikiria mwanamke wangu kuliko mtu aje nyumbani kaangue mguu pale. Bora aende. Lakini kule naye kienda atachelewa, lakini bora hapa nyumbani wote wote tunaona. Kuna watu wengine pia Masai wangependa kujua vitu gani watoe hoja wazi. Naona wanamemko wanasema memko. Tembeleni kuna site ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona hapo, tunaweka ramani yetu hapo, utatembelea tu hapo. Na tupo wapi? African Dream. Jamani, kama African Dream hatuwezi kusahau kwa sababu wahudumu pale wastaarabu sana. Na mimi nasema tu, naomba niseme mapema kabla hata haijafika siku ya kuondoka. Mimi nitakaa huko sababu ya ile Afrika Dilibu. Nikae tu pale. Bibi kisidi wake mtimu. Saa 1:30 kwenye swimming pool katoka mweupe. Kule pale nyingine nilikuwa nazoea kuoga mtoni na pauka kama kipande ya muoga. Basi sasa hivi Masai tuneni kwenye bus stop, tukirudi tutaendelea. Habari yako Mtanzania. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dodoma. Mada tunayojadili leo inasema ni nini mafanikio ya baraza la wanawake la wanafunzi vyuoni? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Zumuni kubwa la kuanzisha baraza la wanawake ni kutetea maslahi mapana ya wanawake hapo chuoni. Mchango mmoja hapo ni kujitambua mimi kama mwanamke, lakini pia kujua haki zangu, natakiwa kufanya nini katika jamii. Baraza la wanawake linatusaidia kujua haki zetu kama wanawake. Pia baraza la wanawake linatusaidia kusolve matatizo mbalimbali ya kijinsia kama kufanya kwa kijijini, huko nyumbani, kazini. Baada hiyo basi wale ndugu zetu ambao wanatembelea sana wenye simu ya kusogeza, simu ya kusukuma hivi, pamoja na laptop ile ya kufunua hivi kubonyeza na kompyuta. Ingieni kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja Dodoma, nasema Minibuzz toa hoja.